kababa. Yeah. Mimi nimeenda hivyo job sasa. Kaya unaenda job? Mm. Na basi situachia pesa na huku hakuna anything. Wacha niende nishughulike alafu nitakutolea. Yeah. Ahi, wewe na wewe kwani kila siku nasemanga hivyo tu. Hakuna siku nakuanga na pesa na unaenda job kila siku. Siongee hivyo mpaka baba. Si unajua nitakutumia nikipata. Sasa tunakula nini? Sasa hii sina kitu mpaka niende nishughulike kwanza. Ai, na si umekuwa job the whole week. Ah, tusianze kusumbuana asubuhi. Tafadhali ngojea niende nishughulike nikutumie pesa sawa sawa. Sawa, wewe enda acha tukae njaa. Mtu anashindaga job kila siku kila siku. Hakuna siku anachanga pesa huku kwani anafikiria tunakula mawe. Nani yako gora? Hiyo kuku leo ulikuwa unapika vizuri. Eh, si ni hivyo kwa haraka haraka kabla baba kababa kuja apate tumekula. Lakini uko na mission gani leo? Wewe akikuja mjua tuje tujifanye tujakula. Oh, wewe hatujakula. Hatujakula? Ama umekula? Ai hapana. Haraka hizo. Ni huo haraka haraka. Mnare mbio. Uingie na wewe unataka kuvunja mlango. Waka baba my darling. Waka baba uruge teke, nataka food. Sasa hivi unakuja? Eh, nakuja. Eh, sio umeelewa. Oh, ni sijakunywa. Sijakunywa. Hapana. Nimekunywa kitu maji hapa. Maji sasa naruka kama pombe. Maji to dasani waka baba. Sawa na dasani yako. Ah, nipatie chakula waka baba. Basi yakula kitu kutoka asubuhi. Umepata ya kunywa pombe au hujakunywa? Waka baba nimekunywa maji. Sijakunywa pombe. Ndio ndio maji ya kunawa mikono. Nipatie chakula, nikule nikalale. Eh, wewe kazi yako ni kukula na kulala. Kababa ako wapi? Amelala. Kababa! Acha kumuamsha, acha. Kababa kuja, baba yako amekuja. Amelala. Kuja. Kuja kuamsha mtoto. Unamuita umpatie nini, umekuja na nini? Kwani mtu hapa ni kwangu. Kwa kababa nakwambiaga mimi usinipatie ruhusa kwa nyumba yangu. Hata kama kuja kwa nyumba yangu, usipatie ruhusa. Nipatie ruhusa kwa nyumba yangu, nipatie chakula nikule, niende nikalale. Nawa mikono. Nipatie chakula nikule, niende nikalale. Nawa mikono. Oga mikono. Nawa mikono ukule. Kwa nini ninaosha mikono na sister yako ukiwa hapa mama kabla? Kwa nini unanikosea heshima? Kwa nini unanikosea heshima? Nawa mikono na kama unavyo niambie tu. Mimi nioshe. Nioshe mikono na bibi yangu. Sijaoa sister yako, sijaoa. Sikuoa dada yako, ni wewe ni mjoa. Sawa sawa? Mikono. Mikono kule. Hata maji ya kuoa mikono. Kukaguza sisi. Siwezi chemshiwa. Gas imeisha. Tumepika. Gas imeisha. Ya tumepika ikaisha. Gas? Gani? Imeisha. Amka. Sasa ona. Gas? Hizi ni tabia gani sasa? Gas imeisha baba. Panguze ulete kitambaa nipeleke. Nipatie chakula nikula kwa baba niko na njaa. Eh, ngoja hapo. Niko na njaa. Kwa baba! Kwa baba! Amelala. Acha kuja, baba yako amekuja. Wewe na wewe unasoma ama ni ku? Eh. Ama ni ku? Kimya kimya huko na vijana. Vijana wa gani sasa tena? Najua sawa kabas. Hakuna kitu kingine mnafikiria ni kukaa huko. Vijana. Unanichomea mimi siku yangu hivyo. Ndio chakula. Ah, my darling. Baba. Darling. Kama kuangalia kababa kama amejifunika vizuri. Baba anakuambia hata mimi hata niende huko siwezi nikakula chakula cha mtu mwingine. Bibi yangu peke yake ndio anajua kupika. Yes, what? Enjoy chakula. Karibu. Welcome. Waka baba.
Waka baba. What? Ulikuwa una expect kupata chakula imetoka wapi? Unachanga pesa kwa hii nyumba? Kula, kula, kula chakula. Ni siri ya leo. Kula. Kula. Hata sisi tumekula. Hata sisi. Wadi yako. Kuja ukule hii chakula.